Nazungumza na nani? Umeongea na Luisa. Sio mkoa gani? Mkoa wa Kigoma, mkambi wa wakimbizi Nyarugusu. Mimi ni mkimbizi tena, mimi ni nani? Ni mzee. Sawa, pole changamoto, karibu nikuhudumie. Uko msiojiweza. Ni sawa, changamoto ni nini? Changamoto ni moya. Mimi nishapiga simu sana, niko nawaambia juu hii changamoto, lakini niko naona mutaki kuitosha. Kuko umwa dada mzungu iko umu musimu yangu, suko naona simu hivi anikala umu musimu yangu. Mimi nikitaka kupigia mtu, ule dada anakuwa nasema sema hapatikani, hapatikani. Ule dada naitaka, nataka mumtoshe. Sawa, sasa pole kwa tatizo hilo. Yaani kwamba hautaki aongee kwa Kiingereza au ni kwamba hautaki kabisa iseme kwamba mtu apatikane? Huyo dada huyo sio Kiingereza. Kwa mimi sijui Kiingereza. Yeye tena ataanza kuongea mu Kiingereza. Atoke tu mule msimu yangu. Mimi nikipigia mtu kwa niko na shida sana na huyo mtu. Lakini huyo dada anakala anapokea simu anasema eti apatikane. Sawa, sasa pole kwa changamoto ni hivi. Katika upande wa hii huduma ambayo unaizungumza ni kwamba unapopiga simu, sawa, hii ni huduma ambayo tayari imesharekodiwa, sawa. Kwa hiyo ina maana unazompigia mtu simu kama yule mtu simu yake imezima au yuko kwenye mtandao ambako hapatikani, utajibiwa pale kwamba mtu unampigia hapatikani. Sasa yeye amerekodi akaweka huko mwangu msimu. Amani, hii ni huduma ambayo tunapata wote, si kama ni kwako tu. Ona, ongea kwanza na wakala huyu hapa, Kaluta Zezeta. Ongea kwanza naye hapa, naye alisema eti banakuwa namtosha. Anamtoshaka. Habari gani? Salama. Weye, ndio unatia ule mama mwii simu. Weye. Sawa, wakala, ni hivi. Hii huduma ambayo ukimpigia mtu simu, alafu kaambiwa patikane. Hii ni huduma ambayo... Sikia. Sikia. Mie na nilikuwaka na umoja wa vile nikamtosha. Sikia mama, kama wewe ndio uko natia watu mu hii simu umtosha haraka sana. Sawa. Sasa mteja, hii ni huduma ya wateja wote wa Vodacom. Sikia wewe, hawezi niambia ni huduma ya wateja na wakati huyo mama yuko ananisumbua. Pigia inapinda. Mbona wengine tuko tunaongea siku mbili hii tuko tunapiga huyo mama ndio uko nasema sema humu ni juu ya nini vile? Mbona gani vile mnakuwaka nayo bana? Mteja. Namba unaomba uelewe kwa mlazi, sawa. Huduma ya mtu kumpigia simu kama anapatikana. Unanisikia? Mimi ndio kumlazi. Kumlazi ni kama samahani, hiyo ni neno ambalo ni la Kiswahili. Unanisikia? Wewe unafahamia, unaniua. Kutuharibia kwa mtu. Mimi ni mtu wa Kaluta Zezeta, huko naniita kumlazi juu ya nini? Kaluta, naomba nikuelewe, nisaeleweshe sawa. Wewe jina langu haya. Sema. Unanisikia? Hii ni huduma ambayo imeripotiwa kwenye simu, hauwezi kuitoa. Simu iko hivyo. Kama mtu apatikana. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Unatupigia kutoka Vodacom. Uko? Unatupigia kutoka Vodacom, Kaluta, changamoto ni nini? Wewe uko Vodacom, ndio mkoa wenyewe unaikalaka wewe. Yaani changamoto ni nini ukiachana na huduma sema mbona nilipo Kaluta? Sema hivi, huyo mama sasa hakuna gesi ya kumtosha. Hakuna jinsi ya kumtoa ndio. Sasa mimi nitamtoa. Pole kwa tatizo hilo. Na changamoto nyingine tofauti. Hakuna changamoto, hata nikikwambia changamoto nyingine hii moyo inakushinda, ile ndio utaweza. Wewe acha bia